Karibu tena mtazamaji. Katika kaunti ya Bungoma kwa takriban miaka saba sasa, 12% ya mavuno ya mahindi katika kaunti ya Bungoma yamepotea kutokana na kuzuka kwa viwavi jeshi hatari ambao wanachangia ukosefu wa uhakiki wa chakula nchini. Wakulima kutoka kijiji cha Manani katika jimbo la Webuye Magharibi wamekuja na njia mpya ya kunyunyuzia mimea yao kwa kutumia mchanganyiko wa Tithonia, aloe vera na pilipili manga ili kupambana na wadudu hao na kuongeza uzalishaji wa chakula. Mwanahabari wetu Brian Mangoli ametuandalia taarifa hiyo kwa kina. Out of the manure, it has a lot of carbon out of the husks. And kwa muda sasa viwavi jeshi wamekuwa changamoto kubwa kwa wakulima wa mahindi nchini, kuwalazimisha kujaribu njia mbalimbali zilizofaulu za kupambana nao. Katika kijiji cha Monami, tunakutana na Roslyn Wafula, mwanamke mwenye umri wa miaka 73 ambaye ameacha kutumia kemikali kunyunyuzia mimea yake kukabiliana na viwavi hao. Ni mdudu mharibifu. Sasa tukatumia hii njia ya botanical method kuenda kutumia pilipili na hii, kwa sababu hivi ni vitu ambavyo tunapata kienyeji. We don't spend anything using in getting these things. We get them free. So hii ndio njia ambayo tunatumia na tumeeneza kwa wakulima wenzetu. Bi Barasa na Peter Wafula wanatuelezea jinsi wamebuni mbinu mpya ya kukabiliana na wadudu hao. That's where we take 2 kilos of the Tithonia, beko raisi. We add hot pepper 20 pieces and 100 grams of aloe vera. We crush, mix and ferment it for 1 week, 7 days. We sieve. After sieving, we dilute the solution twice. Viwavi husababisha uharibifu wa nafaka muhimu zilizolimwa kiuchumi kama mahindi, mpunga, mtama na kulingana na shirika la chakula na kilimo, viwavi jeshi wametokana na mabadiliko ya hali ya hewa na njia zilizofaa za kilimo zinazotumiwa na wakulima Kenya. Realizing that this is becoming a global problem, the FAO Director General launched the Global Action for Flammeworm, and one of the objectives was to really improve the coordination across the country, across the region, because this pest was moving from one country to the other. Viwavi jeshi husababisha upotevu wa 12% ya mavuno ya mahindi kila msimu, hali ambayo gavana wa kaunti ya Bungoma Kenneth Lusaka, ambaye ni pia mwenyekiti wa kamati ya kilimo katika baraza la magavana, anaomba magavana kushirikiana na kupambana na kuimarisha usalama wa chakula. Extension farmers, you remember in the past, in the 80s, in the 70s, we had extension agricultural extension farmers who are taking the farmers through the best practices. So what we are encouraging all counties to do is to recruit more extension farmers. Nikiripotia runinga ya Tandao, Brian Mangoli.